Katika kanisa la Maamba, eneo la Kikambala, kaunti ya Kilifi, viongozi mbalimbali walikusanyika kuonyesha upendo kwa kina mama wa kanisa hili. Walifika mapema na kuanza shughuli za maandalizi ya chakula cha mchana. Si jikoni, walipoandaa vitoweo mbalimbali na hatimaye kusonga ugali kwa pamoja. Kila mmoja wao alionekana mbioni kitu kisikoseke. Wote walielezea umuhimu wa siku hii kwao na vile vile nafasi muhimu ya kina mama katika jamii. Tumekuja hapa kama viongozi kutoa zawadi kwa kina mama siku ya leo, wawezi tuweze kuwapikia, kuwapatia chakula kama shukurani ili ambao kina mama wamekuwa mstari wa mbele kutufanyia kazi kama kina baba ndani na nje ya manyumba yetu. Tumemchinjia mbuzi mama, tunampikia na kumsongea ugali. Sasa sima hiyo itatoka kama imeiva na mama atakula, kwa sababu tutamosha mikono kisha tumpe masahani ale na tumoshe mkono na kuosha masahani tena. Hata hivyo, viongozi hao wametumia fursa hii kushinikiza kuimarishwa kwa sheria zitakazowalinda kina mama kikamilifu. Ni vizuri kama kutakuwa na special desks katika taasisi za serikali ambao ni meza maalum ili kina mama waweze kushirikiwa na kina mama wenzao, wawe na urahisi na uwazi katika kutoana malalamishi yao, ndo watakuwa na urahisi na wepesi wa kuleta malalamishi yao ya dhuluma katika jamii. Sheria lazima ziangaliwe kwa uangalifu, hasusa wa kina mama ambao wamepoteza ardhi zao katika sana nchi yetu ya Kenya. Mtoto akiwa ni mgonjwa ni mama ajukumike. Mzee akiwa ni mgonjwa mama ni ajukumike. Mara wa baba mara ufika, mambo yakiwa yanaharibika wakatoroka. Tunaomba serikali kuu na serikali yetu ya county ikaweze kuangalia kama kutakuwa na hamasisho la kuwa kila baada kama miezi mitatu wale kina mama wote kule mashinani waende wakafanywe cancer screening. Na vile vile kusherehekea jaji mteule wa mahakama ya juu Martha Koome katika hafla hii ya leo. Frederick Kai, K24, Kikambala, kaunti ya Kilifi.